Hapa Bonde la Ufa. Hapa ni gala ya Kenya. Chakula ya Kenya inakuza hapa Bonde la Ufa. Hapa ndio tunakuza mahindi, ngano, hata chai iko hapa, sio? Lakini Wakenya wana njaa, sio? Sivyo? Wakulima wanalia na wananchi wanalia, sio? Bei ya unga imefika mbinguni, sio? Sivyo? Wanajubulia mashinde kuendesha uchumi. Tulivyokuwa mimi na Kibaki, tulikuwa tunaongea na wataalamu, wanaambia sisi mwaka hii tutavuna mahindi magunia 10,000,000, lakini mahitaji yetu magunia 10,000,000, 15,000 au 20,000. Tunataka tuagize magunia ingine toka nje. Tunafanya mapema. Lakini hawa jamaa wanalala mpaka saa ile imekwisha ndio wanaamka. Oh, mahindi hakuna. Tunaenda Mexico. Tunaenda Mexico, mahindi hakuna. Hiyo ni kwa sababu jamaa hawajui kuendesha uchumi. Hiyo ni upumbavu. Kama sivyo, unawacha wananchi wanahangaika na njaa kwa sababu ya mpango mbaya. Sisi kama wananasa tukishika ndani ya siku 90 mtaona mabadiliko makubwa zaidi.